changamoto ya tertiary kanali hizi za secondary kanali tu ambazo zina maji ambazo uwezekano wa kufanyika ni paka ikauke. Na changamoto ya pili ni kule kwenye dissertation kwenye headway ambako kuna maji, ili mashine uingize inahitaji iwe dried up ili mashine uingize. Lakini kwa maana ya kazi zingine zote uyashua kwamba ulikompliti hiyo tarehe 21 ya mwezi wa 4. Muda zaidi siwezi kukupa bwana. Wewe usiniahidi tarehe 22. Mimi sitoi muda zaidi. Tarehe 22 ikifika, kama hujafika basi kuna sehemu fulani salama utaenda kukaa. Tarehe 22 mimi nitakuwa hapa. Lakini nikifika nikikuta mradi huko kinyume na ambavyo tumekubaliana, hapo sasa utaniona mimi nitakapobadilika. Kwa sababu hapa lazima tubanane tu hapa. Hamna ujinsi, hamna jinsi. Kwa hiyo mradi bado kama niliposema, barabara haijaridhishwa, mifereji bado haijaniridhisha. Tumeelewana bwana? Tarehe 20 ngapi bwana? 22. Tarehe 22 ya mwezi wa 4 mwaka 2000 na ngapi? 20. Huyu tayari utekelezaji wa agizo langu. Nilisema kabla tarehe 26 watu wawe wapi? Na huyu mnamfahamu sasa? Ndio mmemleta leo ndo kaja kwenye ziara yangu. Jana nilienda kuripoti kwa mkurugenzi wa wilaya. Okay. Kwa hiyo huyu atakuwa hapa. Huyu ndo atakuwa jicho langu mimi la kuangalia mradi. Nategemea ataanze sasa na kuvaa mabuti, sio anakuja na viatu vya harusi. Kwa hiyo nategemea huyu nimuone hapa. Mimi tarehe 22 nitakuwa hapa. Tarehe 22. Tumekubaliana hivyo mwezi wa 4. Sasa ninachotaka hapa nikute kuna mabadiliko ya hali ya juu. Na zaidi kwa sababu wewe ndiye mwakilishi wangu utakuwa hapa. Nataka uone unanipa ripoti kila baada ya siku 3. Unanipa ripoti, unanipigia simu kunieleza kwamba kitu gani kinachoendelea, tunakwama wapi. Nataka kufika tarehe 22 ya mwezi wa 4 nitakaporudi hapo waanze kuniambia. Unajua katibu mkuu, mvua zilinyesha sana na hali ya hewa, lugha nzuri tu, siji changamoto na changamoto hizo lugha mimi sitaki kuzisikia. Ninachotaka uangalie wewe, kwa sababu kule tulikupita kule tumeona kabisa huku pembeni panahitaji kujazwa kifusi. Na leo hii kama kwa hali ilivyo leo hapa leo ni jua. Wale wewe ukasema ukipeleka magari yako kule pengine atanasa. No. Kwa hiyo usije kafika siku ya siku tena kule mvua ikanyesha. Alafu tena mifereji ikabomoka. Tukarudia tena kule au kaniomba mimi muda zaidi siwezi kukupa.